Kenya Police FC inayoshiriki katika ligi kuu ya soka ya FKF imemteua aliyekuwa kocha mkuu wa Harambee Stars Jacob Ghost Mulee kuwa mshauri mkuu wao wa kiufundi. Timu hiyo inashiriki kwa mara ya kwanza katika ligi kuu ya FKF na imejipatia ushindi mmoja pekee baada ya mechi tano msimuni. Wakati huo huo, Kakamega Homeboys leo iliishinda Vihiga United mabao mawili kwa mbili na kuchupa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya FKF. Katika mechi nyingine, Kariobangi Sharks iliichabanga Mathare United bao 6-0 katika uwanja wa Kasarani.